Unajua mwanangu mimi na nguvu sana. Tugiana tena. Wewe sio tembo. Mimi navunja ukuta mimi. Ngumi yangu hii unavyoiona ngojea. Nyanyuka. Unaweza mzee. Wewe nyanyuka nikuonyeshe mimi na nguvu kiasi gani wewe. Mimi mwembamba hiki tendo linapita. Wewe chuma cha reli. Ah. Nyanyuka. Kao. Kae wapi? Unaniweka. Nitakuua ukikaa huko nitakuua. Ah, unasemaje? Hivi unajua chini nitakuua kwa sababu unajua ngumi kitoka hivi inatoka kweli kweli. Unajua nitakuua. Ngoja basi kwanza relax. Naanza mimi. Piga. Unapiga kwa nguvu? Muona hiyo? Unapiga kwa nguvu? Piga na wewe. Unapiga kwa nguvu? Piga na wewe. Ah. Hapo sijatumia nguvu ya. Ndio mtu mdogo wewe. Muona hiyo? Hivyo, wewe hili tumbo limekomaa wewe. Mimi nakula mawe mzako mimi. Nalia mtoto wa mama. Kizizi Mungu anajua kuumba. Yule mimi nikimpata yule. Mimi. Wenda kuja kukua. Vizuri. Ya ngumi nakuua mimi. Pia uone. Namuonyesha. Mna nini nyie? Namuonyesha. Ifa na nguvu. Nyie si marafiki nyie. Mbavu yanaweza kama shangu. Yangu. Piga ngumi moja. Haya piga tuone. Piga ngumi. Kiasi cha kwamba huyu nakuua kijana. Nakuua. Ua. Namuua huyo. Haya tuone. Kondo yoso huyo. Mwambia acha kujisifia na muua sasa hivi. Piga ngumi wewe boya. Kwani mianzia wapi sio wewe? Namuua huyo. Natafuta sifa, unajua natafuta sifa mbele ya demu. Come on. Natafuta sifa. Hapo, babu kwe.